Grand M ni mcheshi na mwanamuziki maarufu nchini Mali ambaye amepata umaarufu kutokana na kicheko na vile vile na sura yake ya usoni. Huwa amevuma sana kwenye mitandao kama TikTok na vile vile Instagram. Grand M anatokea nchini Mali huko Afrika ya Magharibi. Alizaliwa tarehe 15 Disemba mwanzoni mwa mwaka 2000 na anatoka katika nyumba ya Natome. Ingawa wazazi wake ni watu ambao walikuwa na kipato cha chini, ila walihakikisha Muhammad na ndugu zake wanapata maisha mazuri. Alilelewa huko Bamako, mji mkuu nchini Mali. Ana kimo kidogo na jina lake kamili anafahamika kama Muhammad, ila jina lake ambalo anatumia katika uigizaji wake wengi tunamfahamu kama Grand M. Na kitu ambacho watu wengi hawakijui kutokea Grand M, alikuwa ana ndoto za kucheza mpira wa miguu, ila kutokana na kimo chake na udogo wake ilishindikana yeye kuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Ndipo akaamua kuingia katika vichekesho na akawa ni mcheshi ambaye anafuatiliwa zaidi hapa duniani, na kwa Afrika amezidi kushika namba moja kuendelea kufuatiliwa zaidi. Kulingana na Muhammad, alichagua jina lake la Grand M kwa heshima ya mchezaji wa mpira ambaye alikuwa anamkubali zaidi, ambaye anaitwa Lionel Messi. Akaamua kujiita Grand, akachukua M ambayo ilikuwa inamaanisha Messi. Grand M alianza kazi yake kwa kutengeneza sura za kuchekesha ambavyo alikuwa anafurahisha watu ambao walikuwa karibu yake, na kwa muda mfupi tu akaanza kutumika katika meme nyingi ambazo zilikuwa zinatengenezwa katika wakati huo. Na mtandao wa WhatsApp umekuwa ni moja kati ya mtandao ambao Grand M amekuwa zikitumika sana meme zake, na wengi wamekuwa wakitumia na wakishare moja kati ya meme zake ambazo zimeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Na suala la elimu, Grand M bwana amesoma shule yake ya upili Bamako Mali, ila changamoto za afya, Grand M amekuwa akisumbuliwa sana na udumavu kiasi kwamba amekuwa vitu vingi ambavyo alikuwa anavitarajia kuvifanya vimekuwa vigumu zaidi, na yeye ni moja kati ya watu ambao wenye talanta kubwa kabisa. Huko Instagram, Grand M amekuwa ni mtu ambaye anachapisha picha na machapisho mbalimbali ambayo yanaweza kuwafurahisha watu, na hadi hivi sasa ana zaidi ya wafuatiliaji watu milioni wamekuwa wakimfuatilia kupitia mtandao wa TikTok. Na wengi walikuwa hawajui miaka yake halisi. Amezaliwa mwaka 2000 Disemba 15. Mimi nafahamika kama Cruise Masoli pale mjini. Instagram andika Cruise Masoli, ila ukipita YouTube usisahau kuandika Cruise Masoli. Subscribe, like, comment and share.